Kwa down yaje mko fresh mko sawa, mimi niko fresh kabisa. Karibuni sana tena kwa shorts by Runyu and kwa e-series. Tunavaa vitu fupi na tunapeana story kwa ufupi. No wonder shorts by Runyu ni mjanja umeshikia story. Kama uje subscribe, please make sure you subscribe. Leo nakumbuka part 1 ya last time. Kama uje watch, make sure you watch the previous episode. Nakumbuka kale ka story ka after primary school. Niliambia nilichongwa mwalimu ile story. So tukafika mtaani. Tumefika home hiyo jioni. So juu ile masira juu nilienda home na masira za upuzi tu. Sasa nilikuwa shindo ulikuwa na tukiwa watu bado walikuwa na hasira ujinga. Unakuwa na hasira alafu unaamuati utakula hiyo sapa. Ni kama mamako ndio atabaki na njaa ama budako siji ndio atafanya nini. So nikaamua naenda on hunger strike. Kutu wakukwa na hiyo upuzi. Nimemwona enda hunger strike and two nikiongeleshwa si reply na nunguna tu. So madhe anasema kujua mtuoshe vyombo. Sisemi words na nunguna tu na nunguna ndani. Hakuna kitu liko na udhi madhe kama hiyo. So ni nimemwabidhi na kaivu hiyo jioni. Tushafika mtaani. Miki kivyangu na feel na deserve mnani mnafaa kuni treat special. Si respond, si muongeleshi ama nikiongeleshwa tu naongea tu machini chini. Drama kania, unajua? Madhe akafika mahali akachoka na mimi. I remember alikuwa anitwaje? Kitchen. So tunasemaga liko reaja kitchen ya nje. So yako huko alikuwa anapika chai. No, alikuwa anapika supper. Mzee alikuwa mechanics na yeye. Madhe anapika chai. No, buda anakunywa chai. Madhe anapika supper. Mimi nimeingia jikoni, nimekaa mkuchota maji ya kwenda kushao. Nimeingia ndani, madhe akaniambia, huhamu wa kiusio. Nitwaje? Kupuliza moto ndio wake. Ama pipeta. Nikapepeta ufala sana. Juu bado nimejam na feel hapana wewe kuna kitu ulifanya mbaya ulinipiga kwa nini mbele ya daro. So ni kupuliza ni ufala tu. Moto haiwaki. Alafu ule mse ashai mtu mwenye maisha kwa hiyo life ya kitchen. Iko na zile mnapika na kuni. Kuna moshi fulani utoka, moshi mbaya inafanya ulielie. So what after nimeambiwa nipulize mazee na vila wewe ai nini unanisumbua? Nini sinikupuliza tu. Kamaliza na nikatoka. Nikasikia madhe. Dani. Mara ya kwanza niko nje ndio na cross niingie main house. Tena. Dani. Buda akasema aya. Ugoite kama mwanyugwa. Kwa mwenye helewi, so budangu aliuliza, aya, utaitika mama yako hivu kijana? Nikajua kumeharibika. So nikaeka maji chini, nikuona ka container, kando fulani kadogo, nikarudi ndani. Buda kaniuliza tena, ni mama unyire toka uguo? Translation, ni mama yako unaitika hivu kijana? So nikamwambia, nasa adima na oru, nini, pole. So nika apologize tu ile tu ya akisikuwa na ubaya pole. Madhe akasema uwe mwa kiusio. Nikarudi pale nikachukua nikakata gazeti nikaweka pepa ndani. Sasa ile kupuliza ndio saidie moto. So moto ikawaka. Simwaka mimi na feel mwa kitu ya maana si story zimeisha si nitoke niishie. Nikitoka I think pia madhe alikuwa ame observe. I think the whole day alikuwa anaona huyu mtoto. Hii ni kisirani. Nini mbana? What is wrong with you? I remember statement fulani madhe alimake nikitoka nje ya mlango hivi. Madhe alisema udhiwe dhabangi na hii ya? Natukede kudirika niorewe kire dhukuru. Translation. Wendo uoge haraka sana. Na usitake kunikumbusha ile kitu ulifanya shule. Sasa mimi kwa akili naanza kujua nini? Mam, nini? Kwa nini umehave kusema hiyo statement? Unasema hiyo statement mbele ya mzai hata kabla hiyo thought process iishe kwa akili. Mzai akauliza, "Nikikiria dhukuru." Translation. Nini alifanya shule? Mimi nikajua basi. Kuisha.
kuisha hii story imeisha hivyo. Madhe akarealize ameblanda. Madhe akaanza akaambia akaanza kuambia mzai sasa atrio doe kile. So nile kunitetea atrio doe kile ilikuwa tu sawa. So nikakumwambia hakuna kitu alifanya. So nikakufanya hii story kanika aina wait. But mzai ashasikia. Unasumbua bibi yake kwa nyumba. Na uta grow up utatae uende mahali unaenda umuache kwa nyumba. Mzee akainsista kaambia mama. Hapana, nataka kujua. Ndreda komenyanikie kile. I want to know what did he do? Nikaambiwa enda ukaoge. Mimi nikakimbia bathroom nimeenda kuoga. Nilikuwa najua nikitoka huko ni viboko. Nilea nikavaa short ya jeans ndani na trouser juu. Ndani unaona ile chupi. Ilifanya nifanye vitu mbaya. Nikavaa mbili. Short ya jeans na trouser juu. Nilitoka tu bafu hivi hiyo kale kandao lazima ungerudisha. Nimerudisha tu hivi nikasikia mzee amesema uka. Tudhi. Buda anytime alikuwa ananiambia kuja. Twende. I knew ilikuwa viboko. Wadau. My father ye hakuwa mtu wa kesho. Sasa hii ndio umekosea. Na deal na wewe sahi. Na tulikuwa tunajua ni ulikuwa unaingia bedroom yake, unalala chini. Mzee alikuwa kutandika na mshipi na anakutandika akikuongelesha. Na hana mbio, budangu si wile wa vita yapo. Hata chenja tu usikie kofi, sijui mgongo, mguu. Kuna nilitandikwa na mshipi. Sio anatoa mshipi akikuongelesha. Sasa mimi nakupeleka shule. Unaenda kuibisha hii familia. Makiu, buda pia ni mwalimu. Anajua huyo mwalimu mwenye nilichongoa. Zile vinyasa nilikuwa nimevaa, hazikusaidia. Nilipepetwa. Kazuri. Nasa yote imeota nilikuwa ajuliza, mam, kwa nini uli have kuongea? Si story, si unge na maza, kwa nini ume have kuongea tena? Safe to say, hiyo siku kula sapa. Sia tijua hiko, jilikuwa inapikwa, ni juu singeweza. Nikaenda nikalala, mabrother zangu watunge cheka hiyo usiku, unaenda tu na dozi. Yeah, na nikajua, mdomo kubwa ni wache, na ukikosea mchana, ama ukosea saa fulani, make sure mpaka mama yako ama baba yako asahau hiyo story. Usikosee tena. Hiyo ndiyo lesson. Na wachia leo. Yeah, story ya chupi ilifika hapo. I hope na hiyo ndo mwisho wa story. I hope inakubamba. Kama uji subscribe, please make sure me subscribe. Tueneze injili kwa sababu ajui story. Nini ushaifanya mzai wako? Either mother ama buddha ama whoever. Guardian wako. Akakumbuka. Alafu akakumbuka makosa fulani ulikumfanya. Share na mimi kwa comment. Kama uja subscribe, make sure me subscribe. Tuendelee kujuliana hali, sindio? Shukran sana kama kawaida. Thank you for tuning in. This is Shots by Sir Runyu. Peace.